kuonyesha jinsi gani ya kumsaidia mtu huyo kwa na mwenzangu Bonnie Festival kama ifuatavyo. Assume mgonjwa wetu amekatika mkono. Kabla hujamfanyia amputation, lazima umfunge tourniquet. Tourniquet ni mpira maalum au unaweza kutumia nguo ambao unaweza ukakaza vizuri ili uzuie damu isimwagike. Unajua kwa sababu mtu amekata mkono au amekata mguu, kwa damu inakuwa inatoka nyingi zaidi. Kabla hujafanya hivyo, lazima ufunge tourniquet. Kwa hiyo tutaona jinsi ya kumhudumia mgonjwa wetu. Tamia tena kwenye upande ule wa kwanza, tamia tena mara ya kwanza. Tunahakikisha zile sehemu zote ambazo za kuonekana ngozi zimefutika. Tena mara ya pili. Tamia tena mara ya tunahakikisha tena sehemu ya pili hiyo, tamia tena mara ya kwanza. Hakikisha unazungusha mara mbili kila upande. Kwa bandeji yetu imebaki kidogo, kwa hiyo tutafunga mfungo wa kwanza. Funga mfungo wa kwanza. Kama mnaliona, mtaona mazaki sana kuonyesha. Funga mfungo wa kwanza. Funga vizuri kabisa. Bandeji ya kwanza tulofunga, sasa tunaongeza tena bandeji ya pili. Tunaanzia pale pale tulipofungia kwenye mfungo wetu wa kwanza kama inavyoonekana. Tunafunga vizuri kama mnavyoona. Hichi kitendo ni cha haraka, ukizingatia huyu mgonjwa wetu amepoteza kiungo chake, damu nyingi sana amepoteza. Kwa hiyo tunataka kitendo cha haraka ili kuwahi kupeleka hospitali. Mpaka hapa tumeona jinsi tulivyofunga mgonjwa wetu. Tumetumia gauze ya kwanza, tukatumia na gauze nyingine ya pili, kaja tukaweka bandeji
karudia tena bandeji ya pili kwa ajili ya kufunga zaidi. Baada hapa tumefikia hatua ya mwisho kuona mgonjwa wetu tumemfanyia huduma ya hatua ya kwanza ya amputation. Baada hapa tumefikia mwisho. Asante sana kwa kusikiliza.